Leo tunamtwisha maji mbunge. Piga makofi mengi sana kwa mbunge. Jukumu letu kama Wizara ya Maji ni kuhakikisha kila kona mwa Tanzania watu wanapata huduma ya maji safi na salama. Kwenye eneo hili la Buhigwe mna miradi mikubwa, tuna mradi wa bilioni 8 kule wa Mnanila, lakini tumekuja hapa tuna mradi huu wa vijiji vinne ambao zaidi ya bilioni 1.6 ambazo rais amezitoa kwa ajili ya vijiji vinne. Kwa hiyo jukumu la mhandisi wa maji ni kuhakikisha katika eneo lake watu wanapata huduma ya maji. Hapa sisi tumefly na wananchi wanapata maji. Tuwapigie makofi mengi sana. Ninatuma salamu kwa rais wetu Samia Suluhu. Ninasema asante sana kwa kuweza kututetea sisi wakina mama. Tulikuwa tuna shida na maji kabisa. Tulikuwa tunatembea kabisa masaa matatu tunaendea maji. Lakini kwa sasa ninasema asanteni, mmetupa maji mpaka sasa. Tutaoga, tutafua, tutatunza waume zetu kwa kazi ya maji. Nasema asanteni. Tazama kama mimi ni mzee. Kufika mtoni ilikuwa ni kazi. Kwa hii ni baraka ambayo kwangu mimi sikutegemea. Kwa niaba ya wanabuhigwe walioko hapa, tunamwaahidi kuwa miradi hii ya maji tutatunza miundombinu yake. Chama cha Mapinduzi kimefarijika sana. Sana kwa kuona agizo lililotolewa kwenye ilani na utekelezaji unafanyika kwa 100%. Baba huyo,
Changwa na Migongo hapa kulikuwa na changamoto kubwa sana ya maji. Mheshimiwa Rais ameleta bilioni moja kwa ajili ya kujenga mradi huu. Mpigeni makofi mengi sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Mradi huu umetumia gharama nyingi sana. Niwaombe, jukumu la kulinda, jukumu la kutunza mradi huu ni jukumu letu sote. Mradi huu ambao tumeuanzisha, wataalamu wetu na kamati ambayo itakayokuwepo kwenye usimamiaji wa mradi huu, msiwatoze wananchi gharama kubwa katika ulipaji wa maji. Mradi huu unatumia sola. Asije mtu akaweka magharama makubwa. Ndoo ya maji ya lita 20 mtachota kwa shilingi 30 tu. Pamoja na haya yote, niwaombe sana, miradi hii ya maji inatumia fedha nyingi sana kwenye ujenzi wake. Niwaombe sana tuilinde na kuitunza miundombinu. Wakati mwingine si busara kuona baadhi ya watu wachache leo wameamka na shoka anaenda kulikata bomba la maji, watu wote wakose maji. Haiwezekani. Mtu wa namna hiyo mkimuona, lazima tumnyonyeshe kidole, kwa sababu anaturudisha huko tulipotoka. Na tuseme tu miradi yetu kweli inaendelea vizuri. Baadhi ya maeneo tayari wameshaondokana na changamoto hiyo. Ule mradi ambao umekwenda kuona ni wa mfano. Kweli Mama Samia tunamshukuru. Yale mabomba aliyowekwa pale, lile tanki lililowekwa pale, ukifika pale utadhani Ulaya, kumbe anatukumbuka hata sisi Uvinza. Kwa kweli tunamshukuru waziri kwa huu mradi wa maji. Kina mama tulikuwa tunahangaika tunatafuta maji umbali mrefu, lakini leo hii ametupunguzia ule umbali wa kwenda mbali, kwa sababu mtu ulikuwa anatumia masaa 4-5 unatafuta maji, lakini sasa hivi ni kama nusu saa, dakika 5 umesharudisha maji nyumbani na unaendelea na kazi zingine. Skimu ya maji Makere imezinduliwa na Mheshimiwa Juma Hamidu Aweso, waziri wa maji, leo tarehe 18 mwezi wa 7 mwaka 2023. Makofi na vigeregere. Samia oye! Ndugu zangu, tumekuja hapa Kasulu, tumekuja Makere. Kazi ya kwanza tulienda kukagua mradi kwenye chanzo cha maji, lakini eneo la pili tukaja kukagua hapa katika tenki la maji. Tumepita na tukaangalia maeneo yote. Mimi nimekaa katika wizara hii ya maji huu mwaka wa 7. Hakika niseme dhati ya moyo, huu ni mradi wa mfano, ni mradi wa kisasa. Na Water Mission mimi nawapa big up sana, hongereni sana. Niwaombe wananchi ambao hawajaanza kuyatumia haya maji, nendeni mkayatumie. Mimi nimefika kwenye chanzo, nimeonja maji matamu sana. Wana Makere, mradi huu mzuri, mradi unapendeza. Kwa hiyo jumuiya ya watumiaji maji, kusanyeni pesa, pelekeni kwenye akaunti. Jumuiya ya watumiaji maji, sehemu kuna maboresho ambapo panahitaji kuongeza vituo, ongezani vituo. Lakini kubwa, ndugu zangu wana Chirambo, meona jitihada na kazi kubwa na nzuri ambazo wanazozifanya Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Hapa kulikuwa hakuna maji. Nilikuwa mnateseka, Mheshimiwa mwenyekiti wa kijiji hapa analilia maji. Leo tumeleta maji na leo tumekuja kuyazindua. Tujipigie makofi mengi sana. Mradi huu wenye thamani ya milioni 800 leo unaenda kuhudumia maji. Watu wanapata huduma ya maji adha ile ulikuwa mkipata awali, leo tumeenda kuitatua. Niwaombe sana sana sana. Hizi fedha ni nyingi. Kwa hiyo madhara ambayo mlikuwa mkiyapata kipindi cha nyuma yasijitokeze tena. Kwa hiyo mna kazi moja tu ya kulinda na kuutunza huu mradi. Sasa maji yanapatikana katika mji wa Kakongo. Tunakushukuru, ni kazi yako, ni kazi ya Mama Samia Suluhu. Tumpigie makofi tena. Tunakushukuru kwa kututoa ndoo kichwani akina mama. Utekelezaji unaonekana, kazi kubwa inafanyika, lakini pia kwa nafasi kubwa tukushukuru wewe kama Chama cha Mapinduzi. Tumekuona mara nyingi ukitekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kweli kweli. Mwambie jirani yako kwamba Aweso anafanya kazi. Tumekuja Kasulu kwa ajili ya kuhakikisha tunaondoka na tunawapa majawabu ambayo mtayotupima. Kandarasi hapa tutawakabidhi kwa ajili ya kujenga mradi. Mradi huu wa maji mkubwa ambao Mama Ndalichako ameusimamia. Tunakwenda kuhakikisha maeneo ya Murusi,
pamoja na mitaa yake ya Hazwi, Kikoba, Mkombozi, Luthuli, Murusi, Kwizela na Juhudi vinaenda kupata huduma ya maji safi na salama. Nataka niwaambie ndugu zangu na Kasuru, Mheshimiwa Ndalichako leo tumekaa hapa, ametukabidhi orodha yake. Kata zake zipo 15 na mitaa yake. Tunaleta timu maalum ambayo itapita katika kila eneo kuhakikisha tunakuja na majawabu, sio na majibu ya kutatua changamoto ya maji. Kwa hiyo mama yangu, mimi sina maneno mengi sana, namuomba Mwenyezi Mungu anifanyie wepesi yale tuliyoahidi, twende tukayatekeleze kwa wakati. Kwa hiyo mimi kwa kweli leo nitalala usingizi na kushukuru sana kaka yangu. Mheshimiwa mbunge, ulinipigia simu kuomba gari la visima lije kuchimba visima. Na gari limefika, lakini limefika halifanyi kazi. Sasa sisi watu wa namna hiyo hatuwezi kucheka nao. Mpigie simu huyo mtu ambaye hataki kutekeleza hii miradi. Wewe bwana, ngonyani habari? Njema mheshimiwa waziri. Hali yako? Njema tu. Wewe umepewa kazi gani hapa Kibondo nilikupa? Kibondo nilipewa kazi ya uchimbaji wa visima. Umelipwa au hujalipwa? Ulilipwa. Sasa kama umelipwa, kwa nini kazi haifanyiki? Mheshimiwa waziri, kilichotokea, nataka nikuulize. Wewe umepewa kazi na umelipwa, kwa nini hautekelezi uchimbaji wa visima Kibondo? Kazi unaiweza hauiwezi? Naiweza mheshimiwa waziri. Nataka uambie wananchi lini unaifanya kazi. Naomba miezi miwili. Miezi miwili ya nini? Mheshimiwa, basi nipangie wewe vile unavyoona. Wewe uko wapi? Niko Dar. Sasa ninavyozungumza, anza safari kutoka Dar uje Kibondo na ulipoti kwa mheshimiwa mkuu wa wilaya, na kazi ianze mara moja. Asante sana. Nakushukuru kwa hiyo. Unisamehe. Leo nilikuwa na ziara kwenda kule Kitahana. Tumekwenda kuzindua mradi wa maji, lakini mheshimiwa mbunge wenu akaniomba niende nikakague mpaka kule kulipojengwa chujio. Nataka niwaambie, nimekwenda kukagua chujio, nimeridhika na kazi ambayo mmeifanya. Ongeleni sana, Mungu awabariki sana. Kwa kuona kazi hii nzuri ambayo imefanywa, ambayo imesimamiwa na mbunge wenu na waheshimiwa madiwani na mkuu wa wilaya, mimi Juma Aweso, ambaye nimepewa dhamana ya wizara ya maji, sitakuwa kikwazo kwa wananchi wa Kibondo kupata maji safi, salama na yenye kutosheleza. Haya ndio maji tulikuwa tunatumia Muhambwe. Kila mtu anahitaji maji, maana ni tope, ataoga ni tope, anajichafua. Mliniambia maji ya tope, sasa basi. Lakini Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu msikivu, anayependa wananchi wake, naye alisikia, alitupatia milioni 560 za kujenga chujio. Matokeo yake ni nini sasa? Leo maji ya Kibondo ni meupe. Haya ndio maji yetu yanayotoka sasa. Eneo hili la Bitale hatuwezi kukubali kuona kwamba huu mradi wa Makongolowani sisi kama wizara umetushinda. Mradi huu wa Makongolowani ni mradi ambao unafadhiliwa na shirika ambalo lisilo la kiserikali linaitwa Enabed. Ha, Enabed pamoja na nia yao ilikuwa njema, mkandarasi waliyempa hana uwezo. Nimekuja, nimeinua mguu wangu, nimekuja kwa mara nyingine, wazazi wangu, nawaomba radhi sana. Naomba mniamini. Hatujawahi kushindwa, tumefanya kazi kubwa ya mradi wa Kigoma. Tumeukamilisha, naomba hii kazi tuingilie wenyewe. Ndani ya miezi miwili tuwakabidhi kazi zenu. Kwa hiyo maelekezo ambayo ninatoa hapa, la kwanza, Enabeli, mtake msitake, huyu mkandarasi hata kama swaiba yenu, mimi nasema tuachane naye. Bitale oye! Bitale safi! Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Kwa hiyo ombi ambalo tunalokubaliana sasa hivi, huu mradi acha tuufanye sisi wenyewe sasa, tuukamilishe. Lakini pamoja na ukukamilisha, hawa wataalamu wangu ndio wapo.
siku zote walikuwepo. Nataka muunde tume maalum ambayo hii kazi itafanywa kwa miezi hii miwili tu, na hiyo timu ambayo nitakaiunda kamati, hakuna haja ya kuripoti kwa mhandisi wa maji, itapiga simu moja kwa moja kwangu mimi mwenyewe. Tulivyokuja hapa Kasula Mimba, mlivyotusimamisha nikawauliza watu wetu hapo, huu mradi una tatizo gani? Nakumbuka maneno ambayo walionijibu kwamba mheshimiwa, sisi tatizo letu hapa tukipata tenki mradi umeisha. Nikaomba wiki hizi tatu, acha mimi nikapambane. Mimi nimepambana, tenki limefanyaje? Lakini maji sasa, hawa watu si wa kucheka nao. Sisi wananchi wote, na mimi waziri na waheshimiwa wabunge na viongozi, tutatembea kituo kwa kituo kuhakikisha vituo 20 vinatoa maji. Kwa hiyo mkandarasi bwana, wewe njoo hapa haraka tu, tupitishe vituo 10 kwanza, vya kwanza vya kuanzia, alafu sisi tutakwambia tupeleke vingine. Haya, twende. Mkandarasi atatuongoza, mwache atuongoze. Mwache wewe, kaa nyuma. Sasa kama mradi haujui, ambaye ndio mkandarasi mkuu, anasemaje vituo 20 vinatoa maji? Sasa hatuwezi kudanganya kwenye swala la huduma. Huyu bwana akamatwe, mama akamatwe, mshike. MG, pokea huyo. Hawa wachukue. Nani, shika huyo. MG, pokea huyo. Wanaotekeleza huu mradi wako wapi hawa? Huyu hapa. Na huyu pia mchukue. Mimi vituo vyote nasema mchukue, na huyu. Twende tuchukue haraka. Safi. Mimi nina miaka 44. Sijawahi kuona waziri akitembea kwa mguu. Tumekula vumbi, tumetembea kichaka kwa kichaka, hakuna maji. Nadhani mheshimiwa waziri umejionea mwenyewe. Tumeenda kituo cha kwanza, tukaenda kituo cha pili, cha tatu hakifahamu. Ananiambia wewe twende, tunaenda mpaka tunaingia mashambani naye. Kila akenda naye. Eh? Ananiambia mheshimiwa waziri nimekwama. Sasa hapa hakuna kucheka. La kwanza, kamati ambayo inasimamia huu mradi nimeivunja rasmi. La pili, mhandisi huyu wa maji, yeye ndo alitakiwa awe wa kwanza kunisaidia, ameshindwa kunipa taarifa sahihi. Sasa wizara ya maji tuna kazi nyingi, ninavyoondoka na yeye tutaondoka pamoja. Kwa hiyo Bwire, njoo hapa, sisi huu mradi tunauchukua, tutausimamia wenyewe, wakati haya mambo mengine yanaendelea. Leo tarehe 17, na hapa siku 13 tu zinatosha. 13 tu, vituo vyote vitoe maji, wananchi wapate huduma ya maji safi na salama. Rasilimali.